Tunawafundisha nini watoto? Mwisho wa siku asubuhi wanaanza kuhisiana. Mama, alikuja yule hivi na hivi na hivi, yule alicheza hivi kavua hivi. Aibu gani hizi wazazi? Watoto tafadhalini, kama mnakaa kwa mzimu wa Juma, kwa binandundu, kwa binani, nyumbani tafadhali. Ije usipige mziki mpaka walizo ondoke. Lazima watoto tuwalee katika mazingira bora. Watu hapa na watu wazima, kila mtu hapa na harakini mbili mbili. Wengine wanacheza kwa kuangua, bahati mbaya, bahati nasibu. Mambo gani haya? Haya, watoto wote ndani. Sifanyi kazi mpaka watoto wote waondoke hili eneo. DJ sipige mziki mpaka watoto waondoke. Watoto wakalale, wajiandae asubuhi na shule. DJ, wageni waliokuwa bado, tunamsubiri bosi wetu wa leo, tunamsubiri tajiri professional MC Mwajei mwenye goma yake mjini. DJ mwanangu Baruza, naomba tusogee na time. Wageni waliokuwa tunacheza kwa raha zetu.